Tuli kuyugana na live stream ngobe tugobera ni nama hadi mtelinga bulijo. Heroes Constructions kuzilo busavu na namu nana china namu nya savu mchenda bitalo. Baka bakusonga za kuzimba bakubira kwa booking eko. Ne kusabye bila ko ne salina si kwa ngati mate ba musonga zino. Amakati gawe ku ngafu nyemo buzuwa serebu amwe. Omu kubana ya kusundo kuba bomutawana music industry no. Nene babako yakonera wa. Bitna na mkasa. Yajja no buyimba awo. Nemu nange echamta kwa kutu wachimanya. Abana bano lwacho omujiji guno gulemedo okupenetrate. Grace Khan. Namira achate tenkanya. Bitna na mkasa. Sasha Brighton. Uli alije. Ulije yaji nima abana kusuka musanfu. Lwachi bale medda awo. So kita dah nyuci sangat aku, jadi nak punya dalam apa nama? Ini band music, kalau nak pakai tinggal ini kita udah ikut dalam music. Ngebam terdekat, aku kaya file. Yeah. Ini dia yang jual kuih. Beach, dia jual kuih. Yoka itu band music di Uganda. Cina muka orang kat Indonesia sana. Yoka, nebun ya muzanya. Ini dah ini udah sepak, khususnya band music. Yeah. Apa yang band music? Nee, band itu juga. So band music aku buat no, saya apa buat? Sibis saya sibuk dengan band music. Ni macam kerja aku ni dia buat ni. Ni malu mak. Ah, I don't know. Think about very talented. Katangu ya music jiwa kubayi ya kwa. Chechimu ni barapa. Doso barapa zibachi usabamu. Ina batu stinga music kwa wali kuchati wa fiki wa fifi. Nima kwa hadikuwa hiko kujibali mwadagua hui. Nye zaba ya gina mamika wali wakulachi. Nima zikida. So what you want to use? Very talented. Nima kanyupe. Yungu ni mluni. Echia so wuka. Kati wenjagaro mmanjina. Awatu kwa fiwano. Mluwacho mtungono nda. Mbetina na mkasatuko kubanga kubwa mungu. Tichechi ireme tichi uzimucho likuwa hivi wafe. Roku neseye vundewa. Hati kwa songe maja wakete kuti. Bana wibi wakufale waka. Waluo echi niti chiba ita. Niti omuto ino kuchuka nechi. Nomo nembe. Sige kama niti bari finyo guri yao. Uungo kuchusa mangu wako miziki. Tiofe mbani wakubia chilala. Chinzo mutanja mangu. Wako mtu guri yao. Chinti chobozi na chechite kushinga paka. Obisa sokuja ngo muntu mugezigezi nyo nalo imbelange kizena apo ye mili bata yagira ngo kya muwele kuti nacho kale nyongo so si chango muntu ina kuteko kubango imugezigezi kubango uwele kwa magezi mangu ngo kulachi nchuka ne kati bano ubogi abata nachuka wasi yana tite bachuka ne abata nachuka bo bata nachusa kumanya mbera kuitambula chibaina kokola ntibaino obuzibu music tatambula chet soka. Ensimbi tezijja bulungi. Kubanga music atatambula n'ensimbi omanyi kikolaki ekiddako ziba tezigenda kujja bulungi. Nti the fact that nti bayimbi era walonde metaite bayimu nti sina kye nsobola kukola okugyako ki okuyimba. Nti ojja kwesanga source of income kuyimba. Bwekugwawo tewali. Kyeza nti source of income kuyimba music tatambula temufuna zisho oba okiraba wakati abamu bali mu groups. Iti the new Eagles wetu funa show. Tewageni kupangisa namkasa. Namkasa tageni na kuhimba. Ngapo tuina kaka bala kugenda kuwa mu. And the fact that in COVID yazi, the kujabaki. Tuina yo side business yoga tika bana injiza kwa na wali. Abamu kabu ina nebuti ni. Ata ne cost of living jibai ingida mu ukwani na hii. It is so expensive. Itasua jibeza umukasera kano. Katuwe sanga bali mubera mbi abasinga bali midoku wa mani desu mwani zonu utuwa chanye jibakula chini jibajia senti bali doku wa kama kwa abu ina utuwa chanye jibakula chini jibajia senti katuwe sanga muntu nga bade simu yoyevu ali mubera mbi ate abuzimu baba ina wa yu taina kwa agenda kusawa anti mpa wachi laba wa agenda kusawa agenda mula alazi
gundi amaji, agundi mubanja, namu wade, bayi flower indi, bayi flower nene, bayi flower celebrity, bayi ina, flower beza, uwechi tegela. Katina atia, nasirikila wali, nataso wa kusaba. Taina, nabila, ayiswa nukufi njaru uyu mungu. The fact that him taina kwa suwa ganti mpaichi wakudia. Stiki mezo. Wakudia konti, ngamu kama lezo ya wajafu ya kama wani. Sina cha wakudia. Ayiswa gula. Na hii the fact that him nejo fleta mkaya kwa wani, mitu ya kutemu, hatu chaina shows chi. Agena kufenja la mungu. Kati chukwa ni wako kwa mungu, na hiwe kuwa na wimbi, abanja ulu. Kofi device za mbele tali nunya yuko mkani. Ayu mchalo yeri mbile. Kavya boda. Mwesti kavya boda. Mitika, atika tu yategeka. Aina takari ye, aina boda ye, aina library ye. Kugamba tete nkanya china chiyo kula nga kula chiyo. The show is the zero ya ina chakoze, chakoze. Ni walua linga, show is the zero yo. Ayu mkazi kwa katude. Adeteleza na njude ni mungu wa mungu paka shwezi wazina bolo. Ziki na mare mieze ina. Okay. Nga tezi kudua mchicho weno kuwango kora. Nandiru na mga mieze ina musamu. Wenyara mbunze chumuzo. Neema karo suya video na agamba. Kanyapiche hiki nga prensi ya unumwana. Ya agamba iti hava hindi. Government ipateke mbalashu mbajeti. Haba uleo kasenjo za tukulatu. Kasele. Dumu tuwa ya gane senjo yu kuwala. Kuwala komite mwema na kuwaji. Doi vigeze. Walo nizu. Kwanza ni agami na tukuli kwa chuo sisi yes, I can listen to it. I will support. Nini tukuba kwa neroni? Nika timu tuki ni sawa mpevu chori yangu ichao. Nini ni sisi tafu? Nini sports to grow zanti wa abri yangu? Nchini tuto kwa tu singa. Muga tuko kumi, kuka mimi timu sisi muga ni sports wa muga. Wadeo hard, wadeo amani yokuvuka. Bana amara mumuso bana magira mafukun. Nataka yanti, mpya kwa njau. Ni yari akomba kweli mo. Ngaraja tega musa. Mwoshi tegeira. Mwaraji, shingo tuwa sabayi mbima kwa zichayo kede. Amufuka nya mwishi. Mwimbi. Enzo chukula kubanga nya waimbe wa mwujia. Mwimbi wa dikita. Tegeza Emma Carlos ushia wada idea nungi. Nungi, amufuka nya president mwimbi. Kwa wakada upino ninga binaziwa wa sokwebe. Of course, neo kukuli ni paper implementation. Kati tuli yao linja mwumpi wa kompaini. Nga wakese nwa first aid. Baka mwaka flood donation kwa mwumpi FIFA. Government ikizemua, tewa wajia aziteka. Kwa kwa mbibu kwa mwasili kwa studio, sinu waza mbibu kwa mtuwa za M7. Za M7. Nii, umibu wa kendo ufuna video hiyo waka ima, so jifuna. Anti, ya wakamba wati bebe kuru. Ya wakamba zo studio wajituwa, ni itaga facilitation. Na wakamba, kwenye mtuwa wajua kumine meka? Kumine tano. Kukuesa meka? Saki. Kwa recording yetu? Kwa reimba. Kwa reimba. Jamu na producer kukula chi? Kuweka kasa. Kuweka kasa. Kwa reimba. Bilugwamani, siya kujia gamba kumijia na studio fee. Dena wala wakamba ya gala, ya nazi kamera zono zirwe za alina, ya zebei. Na wakawa ya mituwaro mkago jiko la jini? Jituwara. Jituwara. Nenga redi ayo soa jifuna. Nga wina sende, weza wako zese zebei. Kati jujia gamba. Kati sika chini. Mishiba kwa nishi. Chile kwa zateko mbilo saafu mwita no rafri. Okuli ya uri ima ni video. Kwa shiteki ila. So kati mufumu ni sake sobei lao. Kizima ni effective. Mwaku kujile ili kukwendi. Pero mwenye ya food supply sometime mga teri hiyo. Na ye? Mwoshi teki hiyo. Ni inga ya chichaba imbi. Kwa chinda kuwe la undercarriage. Mata soro kuyambi kwa kwanga wasi matukatua. Chichaba zima kambabu ni reaching chimo. Mzomu kwa wata kini za musafu. Na ye ate kusaidia wa imbi. Bae zesu wana jingina. Stumbuli ya sasa. Bale madidatu wa waga ato kwa sasa. Kambabu ya wa imbi. Nasa utesija baya. Na yu neima office ni baka gulo ya Music Association na wanao kusasuli. Tiba ina na kanisa mbasha jime na. Mbasha bufi wa association niwa. Katika ukubuli. Ewa ni mfasitezi. Kwa ukubuli le lema. Ogena kuwe na musako. Wazi nzimanyi ili jizo operating yao. Okay. Baku ulabuzi. Tuwe na sibizu ugena kutele kayo sumaya bichi ubile o fune sente zigi hao. Baya ku ulabuzi. Nese nzo teleka wazi ku ulabuzi. Kuzi wa teleka ku? Zuwete nikila. Sebe tebina makuuzi. Nazi saka na chuliza. Na ye. Nye wakule na sako. Actually nye itawa sako. Ni wakama intensive ukadebi. Bitano, bivyo, mwewolenga wa mkulachi, mwemuza. Seta zizige na baya amba, mbuza ziti. Bagi na kulo ukadogo. Mubiti. Kwa tuja kukula kumi ya vili. Bajabaga mwini wanji wena mkulachi. Mwemuza ya tanga. Baja kulo ukade mbili. Busatu, tebaja kusukawo. Mbabu na, kano wabu tano. Nenga mazima matufu, ngojiku kumangu ngea kwete kakupresha na ukumanti. Ogea kuwela mumbele yu ukumanti. Obela kubunkenke. Amazima matufu tude mazima. Gojeko mwimbi ya kata andika. Obago tuita upcoming ya tanafuna na shuzwe la sato wanya. Nzi gwempagira agenda jinyo sentezo. Nego mwimbi afunye kushezuwe le tano we kumi. Ngo kusasudeke mtuwa labili ya sato kwa ana kwa tano.
Emo wo solo kunga nyaka kadeka sente. Gati wewe zi. Wachi dalo. Na yemi ugeno kuhu ugeno. Ugeno funa mamaja kabwelele. Otanipo kuswazi mwa. Tuta wanga za mtuyo na. Option is ZB zofu na sete mi Uganda. Maybe you're promoting digital watch in Kenya. But Kenya is getting your digital. Yeah. But you're getting party with Zaman in Kenya. Yeah. On the front feed downloads. No, I did get it, of course. Hey, come, how we. But he's not now. Take a look at me after I'm sure to check. Yeah, my phone. I reckon you're so much. Watch together. Then, is your digital party for the promoting? Nobody near corporate, which is the miss from now. Most of you are going to get it. You know what I was talking about? I'm not copying. I'm not going to be able to do it. I'm going to be able to do it. I'm going to be able to do it. If you never go out of that song, I'm going to be able to do it. You're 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 going to be able to So copy it in a digital, the only way. Maybe a sample. Maybe a sonia. Ah, I can't remember. It's a much ticket.